La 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 la. Nabaki natazama jua, mbona matatizo yanazidi. Nileo wapi napoelekea? Kaka, mbona unaonekana upo sawa? Tatizo liko wapi? Tatizo nini kaka? Niambie ndugu yangu. Niambie kaka. MHAHO kaka. MHAHO? Umekuwa MHAHO. Wewe vipi tena? Imekuwaje? Yaani nimeondoka siku mbili tu. Hapo sijazidi tatu wala nne. Ushaanza kufanya balaa hili. Yule mke wangu mama, mke wangu yule kanieleza kila kitu. Kwa nini umeanza kuwa kiburi? Kwa nini mimi nimefanyaje? Umefanyaje ujui wewe? Sijui ndio maana nakuuliza. Ah. Ubu changanya huko. Wewe umeanza kuwa kiburi. Wewe unampata kichwani yule mwanamke. Wewe ndio unataka uwe mother house. Yaani wewe mjengo huu umiliki. Sawa nakupenda. Lakini yule kumbuka mke wangu. Mke wangu yule mama. Wewe akikutuma sasa hivi utaki. Unamjibu kwa dharau. Unajiona wewe ndio wewe. Wewe ndio unamlipa mshahara yeye. Yeye kazi yake ni kutumikia wewe. Nyumba afanye usafi yeye. Wewe ukae unachezea simu kilongalonga. Safi remote unabadilisha tu channel ta. Ta. Unaangalia tutamthilia na sasa hivi wanavyojitahidi kuzitafsiri kwa maneno eh? Na ni hiyo kwio wakati wa Hindi. Wewe Muhindi anajua kwio? Mimi naona wewe na mke wako mnanichanganya. Labda kama hicho kimimba mimba chake kinamsumbua. Ha? Kimimba? Ti kimimba. Hivyo unajua binadamu ameanzia wapi? Sijui.
imeanzia huku. Mimba inatafutwa, mimba inatafutwa mbali sana. Akiitu kimimba, yule ni mtoto, anatakiwa aje. Aje baadaye ndiye aje kuwa mrithi wangu. Acha kudharau mimba. Lakini tuache na hayo. Unajua bwana mimi mpenzi na kupenda sana. Lakini yule ni mke wangu, muheshimu. Nishakwambia haya mambo inabidi tuyafanye siri. Asijue mtu yoyote. Siri ni baina yetu sisi hao wawili, Adamu na Eva. Siri kitu gani? Kuna mapenzi ya siri size? Kuna kelele nini? Nini? Hakuna mapenzi ya siri. Nitakuacha peke yako. Niache. Eti siri, siri. Kuna mapenzi ya siri siku hizi. Na bado ili tela tu. Imekuwaje huko? Mimi nimeenda nje. Nimemwita Jeska. Nimemkalisha kitako. Nimemfokea sana. Nimemfokea kwa sababu hawezi kudharau mke wangu. Mume wangu umekosea bwana. Ishu sio kumfokea. Ulichokuwa muuliza shida nini ili tujue. Kama kapata mwanaume anataka kuolewa basi aende. Sio kunifanyia mimi visa. Usizungumze hivyo. Mbona umenyang'ania kampata mwenzie kuolewa? Achana na hizo mada. Mimi nishaongea naye. Jeska amenielewa vizuri kabisa. Yeye ameniambia tu alikuwa amenafirika. Amenafirika kwa sababu Jeska ujue ni yatima. Ameniambia leo Jeska ni yatima. Maskini ya Mungu, Jeska hana baba, hana mama. Yaani kwa kifupi Jeska ni mkiwa. Kama ushawahi kumsikiliza Kesa na Feruzi. Zamani mwanamkiwa. Anajikongoja. Kwa hiyo na mpaka vitabu vya dini sisi vimetuambia kabisa tuwasaidie wajane na yatima. Tusiwatelekeze, tunaweza tukapata sisi msaada. Sasa yule Jeska ni yatima, sio mjane. Kwa nini mke wangu usifikirie hilo swala? Ametia huruma, ameomba samahani. Tumsamee. Ni hayo tu. Mamangu kosa kweli wewe? Kwa hiyo akiwa yatima ndo nini? Mtaniletea mimi dharau? Ndio asiniheshimu? Alafu hata hivyo, yule ana miaka 18 sasa hivi. Ukishakuwa miaka 18 wewe ni mtu mzima, sio yatima tena. Kama najua yeye hana wazazi, kwa nini asitulie hapa akafanya kazi ili akaishi kwa amani? Sikiliza mume wangu. Hizo zala unafanywa mimi. Hizo kazi anaacha kufanya nazifanya mimi, kwa mimi ndo ninaumia. Na mshahara namlipa wa bure. Ninachokisema mimi kwamba Jeska umndani kwangu mimi aondoke. Kama kuhusu hii hali yangu, atakuja mdogo wangu nisaidie. Ila ubinti mimi simtaki. Yaani simtaki kabisa. Mdogo wako. Mdogo wako. Jamani. Sasa ukianza kusikia unalitafuta barando hilo. Yaani mke wangu nikwambie ukweli tu kabisa. Ndugu kuishi sehemu moja ni hatari, hatari mbaya sana. Yaani hatari iliyo kubwa. Na wewe mwenyewe kumbuka ulikuwa unaniambiaga wakati mpo watoto wewe na mdogo wako ilikuwa mbili. Bile yani nyinyi mnapigana vita. Bile yani kama Pakistani na India. Hamuelewani. Nyinyi ni watu wa kufumuana tu. Sasa sasa hivi wewe na hali yako hiyo mdogo wako aje hapa haya. Mwanze tena kuzitandika hapa. Ndio haya baadaye unakuja unasikia wewe mke wako sijui miscarriage sijui mambo tumbo unarudi tena kwa flat. Mimi hiyo sitaki mke wangu. Mume wangu mbona kinganganizi sana? Wewe Jeska amekupa nini wewe? Au amekuambia nini cha maana? Kwani unataka kunisikiliza? Mdogo wangu hapa lazima aje kukaa. Kama swala kugombana ilikuwa tulikuwa watoto. Sasa hivi ni watu wazima. Tupigeni kwa sababu gani? Mimi Jeska ndugu wangu simtaki. Humu ndani Jeska naomba aondoke. Kiukweli tu. Yaani simtaki. Sasa wewe hapo unaona hutaki kunielewa. Nimekuambia swala la yatima hutaki. Nimekuambia swala la ndugu yako hutaki. Jeska siondoke hutaki. Mimi nafanya hivi mke wangu ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa manufaa yako mwenyewe. Hali yako hiyo. Na watu mkiwa kwenye hali hizo, mara nyingi tunakuwa gani ve? Sasa naona hii ipo kwa ajili ya Jeska. Kuna wale wengine wale wanachukiaga waume zao, unaweza hata mimi hapa ungekuwa unanichukia, lakini wewe hii kwa ajili ya Jeska. Wewe tulia. Jeska atabaki hapa hapa na hii inakusaidia wewe mke wangu. Ukitaka Jeska atabaki, usipotaka atabaki. Na popote uende. Yeah.
nichomoke sasa. Nipe basi kaika mzigo na yule. Eh na yule. Mzigo gani? Hai bwana, kuna hela pale nimeacha pale mezani bwana. Nilikuwa nimelala. Mimi wangu, kuna nisijiona hela yote. Umeweka sehemu gani ya pesa? Basi ara mwingine, hata kama maana sasa hii hii inapitiliza. Wewe kuna hela pale nimeacha mezani. Nipe bwana, mimi nataka niondoke. Ile hela ni nyingi, ukinipa kidogo nitakupa. Mimi wangu mimi hata sikuelewi. Mimi sijaona hela yote mezani. Labda kuna sehemu umeiweka au ulikotoka kumeiacha. Au kama umeweka ndani kuna sehemu nyingine lakini sio mezani. Mimi sijaona hela yote mezani. Kweli tena mimi wangu. Siku hizi zinapotea potea sana hela. Zote hizo unavumilia nasema labda kweli msahaulifu. Ya leo nimerudi. Nimekuja nayo mpunga ule nilotandika mezani. Mwenyewe kwa macho yangu nimeutandika. Nimejilaza. Imeenda wapi hela hiyo mama? Leta huyo. Leta. Mume wangu, mbona haunielewi? Pesa umeweka mezani, ibaje pesa peupe vile jamani. Mimi sijachukua hela zako kweli tena. Labda umesahau kukumbuka vizuri basi. Naomba kunitilisha kimzuri yani kama kweli. Mume wangu, mimi sijachukua pesa. Mume wangu, mimi sijachukua. Hakuna mahaba mbele ya pesa mama yako mpunga wangu. Olanda! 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 Narudia tena mara ya mwisho. Olanda! Nakwenda. Nikirejea kama mondi nikute mpunga wangu. Leo nitakufanyitu, nitakufanyitu. Nikute mpunga wangu. Ya lana wewe. Tayari sasa. Sasa wewe nenda wapi? Jeska. Jeska. Kweli nimeamini unaweza kukaa kwenye mahusiano alafu sijui anahusiana na nini. Kwa sababu mtu huwezi kunitafuta kwa wakati, mimi nakutumia message zangu ujibu na kupigia simu upokee. Ni design gani ya mapenzi ambayo tunaishi sasa? Si nimefika lakini jamani. Umefika lakini sio kwa wakati. Mimi toka jana nakuita. Haujibu message, upokee simu zangu. Leo hii toka asubuhi nakutumia message tukutane, unakuja kuja sasa hivi jioni. Sio nikwambie mpenzi wangu, unajua pale ninapokaa sio kwetu. Na yule dada ajui mahusiano yangu mimi na wewe. Na ananichukulia mimi kama mdogo wake. Sasa nikiwa yani kwamba kila muda mimi nitakuwa tu muda wote na chat na wewe, nipo busy na wewe. Itaniletea shida na mimi na yule bwana tena. Yaani kila kitu unaelewa, lakini unakuwa tu unanilalamikia, yani nashindwa hata kuelewa. Hicho sio kujua. Hivi ni mahusiano gani ambayo hamna mawasiliano? Ushaikuwa na mapenzi ya design hiyo? Najua kwamba na wewe una umuhimu ndio maana nikaja. Sio hivyo mpenzi wangu. Shaanza kunitega tayari. Sio hivyo bwana. Okay poa. Kawaida ni kama sheria. Vipi sasa ile jambo langu? Yaani wewe unapenda hela wewe? Hivi ushawahi kuenda sehemu toka muuliza mtu wote au kauliza kokote kuna mtu ambaye anachukia hela? Oh, mezidi. Yaani wewe kila tukikutana unaongelea masuala ya hela. Kila tukikutana unaongelea masuala ya hela. Yaani hauna jambo jingine zaidi ya hela tu. Kwa hiyo umekuja kunisimanga yani na pesa zako kwa sababu mimi sina. Yaani unapenda kununa tatizo lako. Alafu ujue mimi nakujali. Lakini wewe ujui tu. Kona nisimanga, si ndio? Shingapi? Yapi 50,000. Jamani, si nilikwambia na shida na 100,000. Asa 50,000 nitakuwa nikanunue viatu 25,000. Begi 40,000. Bado kuna ile t-shirt yenyewe ni 30,000. Sio nategemea 50,000 itanisaidia nini mimi sasa? Mpenzi wangu, wewe chukua kwanza hiyo. Hela sawa ipo, nimechukua hela nyingi. Lakini na mimi kuna mambo yangu nataka kuyafanya. Kwa wewe tumia kwanza hela nyingine nitakuletea. Kwa na maana na mambo yako ya muhimu, afu mimi nafuatia mwisho. Kama ni kwenye list yani kuna vitu vyako vya kwanza mimi na mwisho kabisa kwenye mipango yako. Sio hivyo. Wewe tumia kwanza hiyo. Na mwanamke. Umekuwa MHAHO. MHAHO. Umekuwa MHAHO. Na. Umekuwa MHAHO. MHAHO. Umekuwa MHAHO. La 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 la.
my baby. Asa unaogopa nini mjoo bwana? Mimi naogopa kwa kukuta hapa. Akukuta wapi? Hapa? Ndio hapa. Eh. Asa mpaka nakuja hapa unadhani kwa sababu gani? Nimempigia simu. Yeye ndo kaniambia mwenye hayupo nyumbani. Nikajirudisha mimi nije kwa bibi wangu. Njoo basi. Eh, jamani eh. Eh, unaona? Hamna mtu yoyote. Na wewe ndo ulikuwa hapa nyumbani. Tatizo kitu gani? Njoo. Sogea okay, baby. Baby. Baby Jeska jamani. Napokupenda mtoto. Wewe unampenda mkewe. Nani kasema? Yule kwa sababu tu ilithibitishwa na nimemuoa kabla yako. Kwa nini utakuwa umekuja mapepa? Wallah, mimi nakwambia duniani huko hakuna zaidi yako. Nabaki natazama jua. Mbona matatizo yanazidi? Nilewa wapi napoelekea? Nilimthamini begi tatu kamzalau mama watoto bila kujali. Umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na la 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 la. Wewe Jeska wewe. Yaani mpaka sasa bado umelala kwenye kiti hapo kweli jamani? Jeska si naongea na wewe. Yaani mimi naongea afu naongea tu kwa dharau manake nini? Mbona unifanyia visa hivyo? Nimeenda mwanzo kliniki nakuja najua chakula tayari. Mpaka sasa hujapika. Nasi mwanamke. Kwani kuosha vyombo na kupika kuna kazi gani? Jeska, umtano umefuata kitu gani umdani? Eh? Umekuja unisaidie mimi kazi zangu. Hebu angalia hali yangu niliyokuwa nayo. Mpaka sasa saa 5 hujapika. Una nini lakini? Kuna kitu nimekuuzi? Jeska, naongea na wewe, kuna kitu nimekuuzi? Yaani toka umefika. Naona unaongea, yaani unaongea ongea. Vitu vingine hatavieleki. Kama unaona mimi kukaa hapa kwenye kiti na faidi, basi njoo kae wewe. Hapana, sio kama una faidi. Ungemaliza kazi zako zote, alafu ungelala. Kuna mtu angekuamsha. Sasa mimi sasa hivi nakula nini jamani? Na wewe ni mwanamke. Jeska. Mimi si dada yako lakini. Eh? Hiyo simu nikunulie tuwasiliane sio kuletea kiburi Jeska. Basi ungenipikia hata chakula mimi nile. Haya mengine ukafanya baadaye. Hivyo vyombo wewe mwenyewe unaweza kaenda jikoni tu ukaosha na ukapika. Jeska. Una shida gani wewe?